Ninafungua miradi zenu, toka hapo utachomwa mama, utachomwa. There's fire here now, you cannot come to this. Ninafungua milango za fedha. Ninafungua milango za kazi. Be ready. Ninakemea ubaya kwa mapepo yanayokula fedha. Mapepo yanayoharibu fedha kupitia magonjwa. Yanayotesa maisha yako kupitia magonjwa. Labda kifo kinatokea wakati unaenda kufaulu. Labda kufungiwa milango hata watoto wasisome. Yesu ondoa pepo la umaskini. Ondoa pepo la umaskini. Ondoa pepo la umaskini. Ondoa pepo la kula fedha. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anaishi kwa madeni tu. Something's gonna change today. My name is Cedric. Somebody who carried the weight of family, the whole family. It's on your weight. You're tired. May God make a way. Mungu afungulie ndugu zako. Mungu afungulie dada zako. Ninakemea ubaya. Ninakemea vifungo. Ninakemea vitupio. Kutana na wema wa Mungu. Lipa madeni yako. Nafungua milango yako. Nafungua miradi yako. Nafungua mifugo yako. Nafungua watoto wako. Nawapea kazi. Nawapea mashamba. That's what you can receive today. That's what you can receive today. Mwenye alijaribu kupingana na wewe. Mwenye alijaribu kufunga milango yako. Mwenye alijaribu kutupia laana. Mwenye alifunga ploti yako. Mwenye alifunga shamba lako. Mwenye alifunga watoto wako. Leo nilikuja pasipo kucheka. Nilikuja nikijua napigana na umaskini. Ikondokee. Tutapeana sisi ambatane na uchungu, sisi ambatane na hasara, sisi ambatane na ubaya. Watoto wao wakumbuke, maana walisomeshwa. Wanapobarikiwa wakumbuke wazazi, wapate amani penye wapo. Wasifutwe kazi, wasipate ajali, wasipate mikosi, wasipate vifo, wasipate ripoti mbaya. Hakutakuwa na uovu. Wabariki Bwana. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus.